kuja hapo ni hasa sikushike vipi na wewe kwa nini una maji hapo maji ipo wewe kwa nini usiulize mimi nani mimi mke wake wewe nani mke wake hivi unavyojiangalia wewe juu mpaka chini unaweza kuwa na mtu kama huyo una hadhi wewe ya kuwa na mtu kama huyo wewe unaenda wapi hebu rudi hapo ndio wewe kumbe unamfuja fuja na mhudumia na mtunza wewe unamfuja fuja hivi na wewe kwa akili zako kabisa umetoka huko umeenda kutafuta mwanamke kama huyo huyu mwanamke au mdada wa kazi mimi nikajua labda umemuelekeza aje hapa wewe anaifanyia kazi wewe mbona naye unaongea sana basi subiri basi kwanza niko leo hiyo ananiambia hivi umesikia bibi wewe nenda nyumbani mimi huyu nimekuja kumrekebishia bomba la maji sawa wala sikuwa hata nani anaembaa tengua kauli yako basi tulia basi umesikia bibi wewe hebu rudi hapa muda wewe unamogopa huyu hivi hebu geuka nyuma kwanza geuka nyuma geuka si unajiamini mtoto huyu ndio mwanamke wako huyu mwanamke wako hivi wewe unaponiangalia mimi na wewe tupo sawa tunalingana eh unaweza kunifanyisha na mimi wewe wapi unapoenda hebu dadangu hapa nikwambie wewe hebu subiri kwa subiri naomba tulia tulia na hudumia usimwone sasa mimi mtakuja kunikatakata sasa ah basi fresh wewe ni balalue nenda na na mhudumia usimwone hivi usione labda ulipo hivyo kwa anatutisha watu ututishi umeelewa ututishi umeelewa unitishi kwa wote kwa chochote unampeleka wapi tena nyumbani Rudisha hela. Unajua lo nwa t-shirt ya bwana? Unajua lo nwa suwele ya bwana? Rudisha vitu. Tuende ukapu. Baby, nakuja nyumbani. Unasikia?